Tukiwa bado tunaangazia habari zetu za kimkoa. Maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kitaifa yamezinduliwa mkoani Mbeya sambamba na matembezi ya hisani. Mgeni rasmi akiwa ni naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Axoni. Taarifa hii inaitwa kwako na Ezekiel Kamanga. Mkurugenzi wa tume ya kudhibiti ukimwi nchini, TACAIDS, Dr. Leonard Maboko, anatoa ufafanuzi. Matembezi ya hisani ambayo ni kwa ajili ya kuchangia mfuko wa kudhibiti ukimwi Tanzania, yani AIDS Trust Fund. Na hayo matembezi ya mgeni rasmi alikuwa ni naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Axoni, ambaye ndiye amekuwa ametuongoza katika matembezi hayo, lakini ni hasa ni uzinduzi, lakini pia ikiambatana na kuchangia huo mfuko. Tuna shughuli nyingine mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea katika wiki hii. Aidha, Dr. Maboko ametumia nafasi hiyo kutoa ratiba ya maadhimisho hayo. Tarehe 26 na tarehe 27 tutakuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye atakuwa ni mgeni rasmi katika symposium. Symposium ni kongamano la kisayansi ambalo tutakuwa tukilifanya. Tarehe 28 tutakuwa na shughuli ambayo inawahusu vijana wa vyuo na vyuo vikuu, ambayo itasimamiwa au mgeni rasmi atakuwa ni katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu, na Mr. Tixon Nzunda. Tunaendesha mdahalo. Tarehe 29 tutakuwa tunawaleta viongozi wa dini kwa pamoja. Tarehe 30 tutakuwa hapa tena viwanjani kuhitimisha kile kijiji cha vijana ambacho nimekitaja, na tutakuwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu ya tarehe 1, ambapo ni siku ya kilele. Tutakuwa hapa viwanjani na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, atakuwepo kama mgeni rasmi kwa ajili ya kuhitimisha, na viongozi wengi wa kiserikali watakuwepo. Tutakuwepo na balozi wa Marekani, tutakuwepo na ndugu zetu wa kutoka UN family, UN agencies, tutakuwepo na mawaziri, tutakuwepo na makatibu wakuu, tutakuwepo na viongozi wa dini, tutakuwepo na viongozi wa siasa, tutakuwepo na viongozi wa aina mbalimbali katika jamii. Hata hivyo, Dr. Maboko amesema ongezeko la maambukizi katika mikoa ya nyanda za juu yanachangiwa na upweke wa wanandoa sambamba na vituo vya madereva wanaotumia barabara kuu ya Tanzania. Wenzetu wa Njombe kule Makete na maeneo mbalimbali ambapo kulikuwa na kiwango kikubwa sana miaka ya zamani, watu walikuwa wanaachwa, wanawake wanakwenda kufanya kazi, wanaume wanaenda kufanya kazi kwenye mashamba mengine huko ya katani, sijui ya mashamba ya nini, kutengeneza mbao kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo wanaachwa wanawake peke yao. Sasa ile ilikuwa inaleta changamoto, na ni kweli kwamba yule mwanaume anaweza kaleta ukimwi, lakini mwanamke naye amebaki peke yake kule. Kwa hiyo hiyo yote inaweza kawa ni mambo ambayo yanachangia. Lakini tu niseme pia kwa ujumla kwamba kwa sasa hivi sasa tunafanya makadirio ya maambukizo mapya. Kwa mara ya kwanza tumefanya mwaka 2016-17, na ambapo kwa wakati ule tulipata kama watu kama 1,081 walikuwa na maambukizo mapya kwa mwaka. Sisi kama tume tuna wajibu wa kutengeneza miongozo, kutengeneza mikakati ya kitaifa ambayo inatumiwa na wadau wote. Akihutubia wananchi katika viwanja vya Rwanda Nzove, Dr. Tulia ametaka vikundi vya ujasiriamali katika mradi wa Dreams kujipambanua zaidi, kwa kila kikundi kutumia majina yao. Sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ya mafunzo, lakini pia inawapa fursa vijana hawa kuwa na shughuli ya kufanya. Lakini nimeiona changamoto moja ambayo naomba mkaifanyie kazi. Bidhaa zao zinajikuta zote zinaitwa Dreams. Sasa kwa sababu vikundi ni vingi, nembo wanayotumia ni moja, hawatumii majina ya vikundi vyao. Kwa hiyo unashindwa kujua ni Dreams wepi waliotengeneza sabuni hiyo. Kwa sababu nyinyi mmeshawafundisha katika mafunzo yenu, pia mwafundishe kutafuta pengine majina mengine. Hata kama neno Dreams itakuwepo, lakini bidhaa zao ziitwe jina lingine, ili tuwe tunajua hawa ni kikundi cha Dreams wametoka sehemu fulani, hawa ni Dreams kutoka sehemu fulani, iwe rahisi kufuatilia. Imebainishwa vijana ndio wahanga wakubwa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambapo asasi zisizo za kiserikali zinawajengea uwezo katika mapambano ya kuwawezesha kiuchumi.